kama vipo sehemu moja unatakiwa umakini mkubwa sana ili kuweza kumsaidia huyu kuku haya mafuta yasimguse sehemu hiyo. Habarini ndugu watazamaji, karibuni sana katika kipindi chetu cha leo. Leo nataka niwaonyeshe dawa ambayo tutaitumia kwenye kudhibiti viroboto kwa kuku. Kama tunavyojua kuku wetu huwa wanasumbuliwa sana na viroboto, na hivi viroboto ambavyo naviongelea ni vile ambavyo huwa vinanasa pembeni ya masikio. Lakini kuku wangu huyu ambaye nitakwenda kukuonyesha leo, yeye ana viroboto kwa sababu tayari nishamfanyia hiyo dawa ambayo nataka nikuelekeze na wewe ili kusaidie. Kwa hiyo kuku wangu kwa sasa hawasumbuliwi na viroboto, lakini baada ya kuona hii dawa inafaa nikaona nije nishare na wewe moja kwa moja. Sasa je, tutafanyaje ili kuondoa hivi viroboto ambavyo vimenasa kuku wetu kuzunguka haya macho? Nataka nikuonyeshe nini ambacho natakiwa ukifanye ili kusaidia kuku wasisumbuliwe tena na viroboto. Kama unavyoona hapa, nipo na kuku mezani. Sasa nataka nikuonyeshe utafanyaje ili kuondoa hivi viroboto ambavyo huwa vinanasa pembeni ya macho. Kama mimi hapa unavyoniona ndugu mtazamaji, nina hii pamba hapa, nina mafuta ya taa. Kwa hiyo dawa kubwa nilikuwa sijakutajia ni mafuta ya taa ndio yanayosaidia kutoa viroboto kwa kuku. Kwa nini nimechukua hiki kipamba kidogo? Ni kwa sababu haya mafuta hayatakiwi yamguse kuku puani wala mdomoni wala kwenye macho. Kwa hiyo nitakuonyesha namna gani ya kufanya ili kusaidia kuku asisumbuliwe tena na viroboto pembeni ya macho. Utachovya hii pamba kidogo. Kama una pamba utatumia hata kitambaa kisafi. Hakikisha ni kisafi ili kikusaidie kwa uharaka. Kwa hiyo utachovya kidogo kwenye mafuta, utamshika kuku wako vizuri kama mimi nilivyomshika, na baada ya hapa utampaka umpembeni. Hakikisha ndugu mtazamaji, haya mafuta ya taa yasimguse huyu kuku ambaye unamsaidia hapa. Pua ya kuku ni hii. Kwa hiyo unavotia, angalia pia isisogee. Kama unavyoona hapa, macho, mdomo na pua vyote viko sehemu moja. Kwa hiyo kama vipo sehemu moja, unatakiwa umakini mkubwa sana ili kuweza kumsaidia huyu kuku haya mafuta yasimguse sehemu hiyo. Kwa hiyo utampaka vizuri kwa umakini. Utapaka upande huu. Na baada ya hapo utamgeuza upande wa pili, pia utampaka. Umpake vizuri kwa utaratibu mzuri ili usimuathiri haya mafuta ya taa, yasimuathiri kwa chochote huyu kuku. Kama unaiona hapa pana kwa moto tu kaka moja. Ni alikuwa navo vingi kwa sababu hii nani atoa nishaifanya. Ndio maana saa hizi hana viroboto. Kwangu wote saa hivi hawana viroboto ni kwa sababu tayari nishafanya hili zoezi. Baada ya kupata matokeo mazuri nikaona nishare na wewe. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, huo ndio utaratibu ambao utatakiwa kuutumia katika kusaidia kuku wako. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilinifanya nitengeneze hii video ili niweze kuwasaidia wafugaji wenzangu katika ufugaji kama vile nilivyokuwa nimesema mara ya mwanzo. Nashukuruni sana kwa kunifuatilia. Asanteni sana. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asanteni sana.